tukiwa bado tuko katika jiji la Nairobi ama kaunti ya Nairobi. Mtazamaji, jiji la Nairobi mapema hii leo liliamkia mkasa wa moto kwenye soko kubwa zaidi humu nchini. Aidha, wafanyi biashara kwenye wenyewe wanakadiria hasara ya mamilioni ya pesa kufuatia moto huo kwenye soko la Gikomba. Na kama anavyoripoti mwanahabari mwenzangu Hussein Mohamed, watu sita wameshikwa kwa wizi, huku changamoto ama chanzo cha moto huo kumradhi kikiwa bado ni kitendawili. Usiku wa kiza ulibadilika na kuwa jinamizi kubwa kwa wafanyabiashara pamoja na wakazi wanaoishi katika eneo hili la Gikomba. Kwa wengine, juhudi zao za kuokoa mali yao waliambulia patupu, na wote kusalia kuzama katika bahari hii ya mawazo iliyojaa mawimbi ya matatizo. Mwendo wa saa 9 alfajiri ya leo, moto mkubwa ulishuhudiwa katika soko hili linaloarifiwa kuwa kubwa zaidi kanda ya Afrika Mashariki. Ni soko ambalo ndilo kitega uchumi cha kutegemewa pakubwa na wafanyabiashara wadogo wadogo. Na ile shida ilikuwa kubwa, hiyo moto vile ilikuwa inaruka, ilikuwa ni hali ya kutanisha kidogo, kwa sababu niliona sio kama moto wa kawaida vile, kwa sababu ilikuwa inaruka kutoka mahali fulani mpaka mahali pengine haraka haraka saiti. Umechomeka sana, mastoo yote imechomeka kutoka area ya Shauri Moyo huko chini mpaka huku juu. Hii ni hasara kubwa sana tumeenda, juu ni pesa nyingi saiti. Hata yoku yangalia hii moto yote kutoka hapa paka huko, ni hasara kubwa sana watu wamepata hapa. Niliogopa sana juu nilijua sasa tumeisha kabisa. Mali yote yetu iko huku, hakuna kitu imebaki. Marafiki wangu walinipigia nikasema sasa venye nilikuja sikuweza kuokoa kitu. Tumechomekoa kabisa kabisa. Moshi uliokuwa kifuka ulionekana kutoka katikati mwa jiji la Nairobi na kuonyesha uhalisia wa uharibifu katika soko la Gikomba. Zimamoto wa jiji aidha hawakuweza kufika katika eneo hili kufuatia barabara mbaya, na hata walipofika maji yalikwisha. Wakazi waliojifunga nira kuwasaidia hata hivyo hawakuridhika. Gari tu, magari ndio tulikuwa tunaona, lakini haikuwa na usaidizi wowote. Mara mingi wanatuambia ni barabara inazuilia, tuliangalia hata mahali barabara iko, hatukuona kama hiyo gari zinaweza kutusaidia. Wanafungania njia wao wenyewe kwa wenyewe, na wakati moto inaendelea kuangamiza mali yetu. Takriban wafanyabiashara 4,000 wanahudumu kwenye soko hili, na hii ikiwa ni mara ya pili katika muda wa mwezi moja kwa mkasa kama huu. Viongozi wametaka suluhu ya kudumu katika swala hili. I think it is not purely accidental that we have too many fires here. There are people responsible for them, and we must find out who they are and bring them to book. Chanzo cha moto huu hakijabainika, huku kukiwa na madai ya kundi fulani kuanza moto huu. Maafisa wa polisi aidha wamewataka wakazi kusubiri uchunguzi. A certain stall whereby our officers received information that that fire started from that stall. We are withholding that information as at now. That one will form a basis of investigation. Licha ya kutokuwa na ripoti ya maafa yote, wafanyabiashara hawa sasa ni wenye matumaini kuwa ufadhili utawafikia ili warejelee shughuli zao za kawaida. Hussein Mohamed, KTN Leo, Gikomba, Nairobi.